sana siku ya leo, ni siku nzuri. Jina langu ni Mike Brown kutoka Nakuru, mchungaji ambaye siku ya leo tumekuwa hosted hapa na MCA wetu wa Landimawe, ametuhost kuleta matibabu makubwa, na nimeleta wageni kutoka Impact Nation. Impact Nation ni wageni kutoka mataifa yote. Tuko na wageni kutoka America, Canada, Switzerland, Israel, na wageni wa mataifa mengi, England, na pamoja na taifa la Kenya. Tuwezi kujisahau. Na tumekuja hapa kwa matibabu ya bure, ambapo kupitia mheshimiwa pia tumechanga, tumeweza kupata madawa, na madawa mengine yametoka Ulaya, na kufikia sasa hivi tumetibu maelfu ya watu mahali hapa. Na tutakuwa tu hapa siku mbili, lakini tunashukuru Mungu pia madaktari wa mji huu wamejitolea na wako pamoja nasi na wametusaidia sana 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 kutusaidia kutibu watu, na kwa hivyo imekuwa ni jukumu kubwa. Na ombi langu kwa serikali kwa wajue tuko na watu ambao wanaogopa kwenda hospitalini lakini wanaumia. Kwa hivyo vitu kama hivi vikifanywa makanisani, kama vile kanisa la Salvation Army mahali hapa imetupa nafasi tufanye matibabu haya, najua tutakuwa na mabadiliko makubwa kwa afya na pia hata kimasomo. Tunapanga na mheshimiwa kufikia mashule, magereza. Kwa hivyo ni wakati wa Landimawe na wakati wa starehe. Hii sasa ndio mwisho wa medical camp yetu. Tumekuwa na medical camp Nakuru, Mombasa, tumekuwa naye kule Kisumu na pia kule Mogotio. Tumefanya wiki yote, tumekuwa tukifanya hiyo kazi. Kwa hivyo hii ya mwisho sasa ndio tunamalizia, lakini tumeanza kuweka makusudi ya kuwa kuanzia sasa tutaanza kufanya medical camp hapa kwa center hii ama mahali pengine mheshimiwa atatuongoza, baada ya kila miezi tatu, na kuwapa watu wa Nairobi tumaini na kuonyesha upendo mkubwa. Hi, I'm Christina Stewart from Impact Nations. This is Kayapa Salvation Army Church. Kayapa Salvation Army Church. And we've been here in Landimawe doing a clinic today. We're doing it again tomorrow. And we're so thankful to the Salvation Army for letting us use their building. We saw about 150 people today. Usually we can manage more than that, but we had a lot of very sick, especially the children. It takes a long time to make sure that we mix their medicine accurately and explain how to use it properly. So we did our very best, and tomorrow we'll be back here. When children live in these difficult situations and they don't have clean water, they don't have good nutrition, and they're exposed to a lot of other germs, they get sick, they pass the sickness on. So we really tried today to help the children. I was asked to mention also that I've been doing the Daughters of Destiny program in Nakuru last week, where we were rescuing prostituted women out of life on the streets and putting them in safe housing and business training so that they can have a good job and take care of their families. Nianze. Majina yangu ni Haman ya Zangu, Honorable Haman ya Zangu, Landimawe Ward katika Starehe Constituency. Hapa tunafanya free medical camp, free medical treatment camp, ambapo tunafanya na watu wa Islamu hapa, Islamu ya Mkuru Islam katika Kayapa. Watu wanakaa katika hii kijiji na magonjwa wengi, wako na shida mbalimbali, ambapo wako na magonjwa wanaishi naye, lakini hawana fedha ya kuwapeleka katika matibabu. Ndio sasa tukaita, tukatafuta uhusiano ya watu wa nje ambao ni United Nation, yani nchi kadhaa zimeshikana kuja kuweza kutusaidia kutibu watu wetu, ambao nchi ambazo zimeshikana kama moja US, USA, Canada, tuko na zingine ambazo siwezi kutaja ambazo zimeungana. Zimeungana hata Australia, na wako na jina ambao wanajiita Impact Nation. Impact Nation wako hapa kusaidia watu wa Islamu ya Kayapa. Hivyo tuna appreciate kupitia kwa effort ambao tumepitia kwa church kuweza kufikia hao watu.
wamefanya kule Nakuru na tena wamekuja hapa Mkuru. Tuna expect kuhakikisha wagonjwa 1000 wameonekana katika siku mbili ambao wako mahali.